hapa Rigathi Gachagua. Huyo mungwana anatosha ama atoshi? Gachagua anatosha ama atoshi? Asanteni. Adwa miharate mwriega. Miharate. Nenywe. Muka umiro guo. Neda moruti na guvia. Adwa miharate. Jaba neno. Eno. Eno heta kwa Ruto. Neo mureda. Edo yare vengia kuku. Eno era achabio. Edo era ikiru igenyo. Neo mureda. Neno. Agatio. Agatio. Neiga na maruga na William Samoei Ruto. Adwa miharate. Nimura akadida kuigua jabe eno. Neato hee gete kia deputy president. Goko wito kenyo baito negera thirikari yake tukoroga uthe ine turage maundu manyu matikana hengicane nimurona ta ngohota wira ucio ni ngohota ndimugitire ndimurugamirire riu ri andu anyu baito ri kwi maundu kuri undu nahi ni ngoigua ndinathoni nyingi ategoko Kipipiri kware na minister wa finance miaka 10 kware na leader wa majority miaka 5 na mate gotire barabara kware na mundu ucio na gotire mai na gotire thitima hardware project goko arare project yeta gwazimio nimo report na kaita na mundu ucio hardware murere thitima amurere mai amurehere bara ararehe ati mundu wakitenda wiri ile ko tugothaka na inywe nimoko dira nake nimoko dira nake nimoko mwere ake ati eke ati gashigana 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 gashigana. Haya, naibu wa rais, tunakuomba kwa heshima kama kiongozi wetu, hawa watu wamekuwa na waziri wa fedha miaka 10, wamekuwa na leader of majority miaka 5, ukiunganisha ni 15 years na hawana stima, hawana maji, hawana barabara. Tunakuomba mheshimiwa naibu wa rais, tunaona aibu hao wakulima wako na bidii, wakilima chakula inaharibika kwa shamba kwa sababu hakuna barabara ya kupeleka chakula kwa soko. Na mimi nataka kutoa ahadi, nataka kutoa ahadi kwa watu ya Kipipiri. Mimi nikiwa deputy president wa William Ruto, tukishikana na viongozi ambao mtachagua hapa, ndani ya miezi 6 tuhakikishe barabara zimewekwa mara ya kupeleka chakula kwa soko, ndio chakula yenu sikuje kupotea. Na tuseme namna hii, sisi tulikosana na watu ya hardship, watu ya salamu. Mimi nikakosana na hawa, huyu Kimani Chongo akakosana na hawa, huyu Faith Getao akakosana na hawa. Sababu ni hii, tulikuwa tumeweka shilingi bilioni 3 ya kuweka stima katika kila boma katika mlima Kenya. Hiyo pesa yote ikachukuliwa na huyu Kimani Chongo, ni mwanaume, akaambiwa atoe pesa ya hapa iende kwa mzee ya kitandawili Kisumu. Kimani Ichong'wa akakataa kusaini hiyo pesa, akafukuzwa, wakaleta kanini koru kakasaini pesa yetu ikaenda kwa hiyo mtu. Na sisi tunataka kusema, tunataka kuambia Kemunya, wewe bwana kitandawili ulichukua pesa ya stima ya watu ya Kipipiri, hakuna hata kura moja utapata hapo Kipipiri. Itakuwaje? Itakuwaje chakula tulipika na Uhuru Kenyatta na watu ya Kipipiri wapata stima baada ya kupigia Uhuru Kenyatta kura? Wewe kitendawili bila adabu ukakuja hapa ukabeba pesa yetu ukapeleka kwenu na ukupigia Uhuru Kenyatta kura. Kwa hivyo
wewe bwana Kemunya uende utafutie kitendawili kura huko Moraiga Golf Club baada unapiga golf. Na wacha niseme namna hii. Na rekade moyere. Rekade moyere adwa kebebere. Dirachi na mohu niye. Dirachi na mohu. Ndio ora nyoba itwe hatre ilio. Na totiwete kera rege. Gotire hede koge tweka. Wera witoro kwa kura na gotire kezo tuanaga. Toka inoka na muzika show eh. Totigete kera. Riutarele. Deha hanaruto. Tuwa mwe kura. Ato nangere kena getu egie. Siana sito. Torona gato ikarete na irofi. Jeshe kade kanuo. Tuka hewa duwele goko. Igali ya na korea. Fori ye kade kanuo igali ya na korea. KWS ye kade kanuo igali ya na korea. Atewele wako ito nongo ichakura. Gweda komuero anu wake mepere. Tuwe haha na ajaba isi togo thuruo. Togo ikara na ajaba eno bampa tu bampa. Fori visi ya nerewa tukare hesi anyu. Jeshe ya nerewa tukare hesi anyu. Lego mokwada. Lego mokwada. Tomota here. Tokamoni no kageria. Wa mwisho. Kiama kyanyu ne kireko. Kiama kyanyu ne kireko. Kiama kyanyu ne kireko. Demogo duraga bana wa UDA. Eta gwatia. Eta gwatia. Eta gwatia. Demogo dura mutimia women rep wa UDA. Eta gwatia. Eta gwatia. Demogo dura seneta wa UDA. Eta gwatia. Eta gwatia. Demogo dura mbunge wa UDA. Eta gwatia. Eta gwatia. Demogo dura MCA wa UDA. Eta gwatia. Harabe. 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 Nige yako ugeti kwa nalogini. Aya, niko na ndugu yetu, anaitwa Alfred Mutua. Wa Machakos County. Bwana asifiwe. Niajitagwa Alfred Ngangawa Mutua, kuma Machakos, nimualetea salamu sana. Adumanya daro.